Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo. Happy New Week, na tumuombe Mwenyezi Mungu atutangulie. Sasa mtangazaji wa CNN, namzungumzia Larry Madowo, sio mtu mgeni sana kwa wale ambao wanafuatilia mambo haya ya media. Kupitia ukurasa wake wa Facebook alituambia kwamba watangazaji wa Tanzania anazungumza nao and wanamwambia kwamba oya, huku +255 mambo ni magumu sana, sisi kuripoti kuhusu maandamano, kuhusu uchaguzi sio rahisi kwa sababu hujui utachukuliwa saa ngapi. And sasa hivi tunavyozungumza celebrities wengi tu ambao kwa namna moja au nyingine walizungumza au walireact kwa namna yao wao walivyotaka. Sasa hivi unasikia mtu amehukumiwa treason na mambo kama hayo. Kwa hiyo hivi vitu vinafanya watu wanakuwa na uoga kabisa kuzungumza. Kwa hiyo yani Tanzania kwa ujumla ukifuatilia vizuri utagundua hapo ni ukimya tu. Wewe mwenyewe ujionee, nyamaza, au hata labda ukirekodi kaa nayo kwenye simu nyumbani kwako, unaweza kuwa unaonyesha familia yako, lakini ukisambaza shida, ukiongelelea shida. Sasa hata nashangaa vyombo vya habari vina survive vipi. Lakini Larry kupitia huko kwenye ukurasa wake wa Facebook anasema kwamba alitakiwa kwenda likizo, alitakiwa kupumzika, lakini ameona hata kuwa amefanya haki kwa watu ambao wanamwamini kwa kazi nzuri pia ambayo amekuwa akifanya. Kwa hiyo ni kama Larry ni tegemeo, na yeye mwenyewe ashajua kabisa yeye ni tegemeo. So amesema wiki hii moja ambayo anatakiwa kupumzika, au kwa kipindi ambacho anatakiwa kupumzika atachukua wiki moja, na kwenye wiki hii atakuwa anatengeneza documentary moja nzuri moja nzuri kabisa ambayo itakuwa inawasaidia pia Waafrika lakini pia vile vile na Watanzania ambao hawajaruhusiwa kuiongelelea, wakiwemo waandishi wa habari kitu ambacho kilitokea siku ya uchaguzi, ambayo pia watu walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanafanya maandamano, and kwa sababu ni kitu ambacho ashai kufanya, though watu wanahisi kama haitakuwa kama ilivyokuwa ile ya Kenya, kwa sababu ile ya Kenya Larry alikuwepo, but kwa sababu alikuwa nje, watu wanamtumia video inbox, au sio? Kwa sababu I'm very sure wa Tanzania wana clips, wana video clips ambazo and najua wanaweza kawa na watu ambao wako huko, wanaweza kawa wanafanya mahojiano kidogo. So najua Larry ni mjanja. Najua mtu alikuwa ananiuliza hasa Larry atajuaje nini ilifanyika Tanzania na yeye yuko wapi? Labda hata yuko nje ya nchi, yuko ngambo huko. Ni rahisi. Unajua siku hizi mambo ni rahisi sana and mitandao ya kijamii ilirahisisha mambo. So what Larry will do, yes yuko huko anafanya tu compilation kidogo, kukusanya, kuweka pamoja, editing na vitu kama hivyo. So unaona huko Tanzania hawezi kosa marafiki zake ambao watakuwa wanaenda kufanya interviews, na hizo interviews ushaikuona zile interviews ambazo zinafanywa lakini mtu haonekani sura, anasimulia, anaongea tu. So kujua nani huyu anaongea na kwa ni vigumu sana, na pictures ni nyingi najua wanazo huko wa Tanzania. So I'm 100% sure kuna mtu amepewa kazi ndio anafanya uchunguzi polepole, labda hata watahusishwa hata viongozi wengine wa upinzani wataongea, kwa sababu as much as wananchi hawaruhusiwi kuongea na nini na vitu kama hivyo, I'm very sure kuna viongozi wa upinzani ambao wataongea nao. Kuna wengine sura zao zitakuwa zinaonekana, kuna wengine ambao sura zao hazitakuwa zinaonekana. And mwisho siku Larry yeye kitu ambacho anataka ni watu wapate details kuhusu what happened in Tanzania. So Kenyan-born CNN journalist Larry Madowo has laid through a video that many journalists in Tanzania have been barred from exposing the truth on what happened in Tanzania after the just concluded general elections. The Tanzanian election did witness a lot of chaos, with many of its citizens going to the streets accusing the Suluhu administration of being dictatorial. The internet shut down, the forced curfew by the government even raised a lot of questions from the international community, with several deaths now reported. Even with the chaos and despite critics terming the electoral process as being fluid and mere coronation, the electoral body declared President Samia Suluhu's winner of the 2025 general election with a landslide victory of up to 97% of the votes. While appealing to the citizens of Tanzania, Larry has stated that he is ready to do an expose on the things that transpired
even while acknowledging the fact that many of the journalists have been barred from speaking and exposing the truth. The CNN journalist has even asked the citizens of Tanzania to send him any video that were taken, and he will be doing an expose to show the world what actually happened in Tanzania. This is an appeal to Tanzanians. Please tell me what you saw. My inbox is open. Please help me, said the CNN journalist. The appeal by Larry Madowo to the citizens of Tanzania comes just a day after the African Union Commission termed Tanzania's electoral process as flawed and undemocratic, raising questions of the legitimacy of Samia Suluhu as the president of Tanzania. Kwa hiyo tunasubiri kuona ni kitu kipi kitatokea, na hii hapa anadhibitisha Larry kupitia ukurasa wake wa Facebook. Watanzania, naomba usaidizi. Tunaandaa ripoti CNN kuhusu kilichotokea wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Wengi wamefariki, lakini wanahabari wengi wa Bongo hawana uhuru kusema ukweli. Kwa hivyo nitumie video kama ulirekodi wewe mwenyewe, hujatumiwa na mwingine. Niko kwa inbox, DM, iko wazi. Help us investigate what happened so we can tell the world. Asanteni sana. Ninafaa kuwa likizo huko Ujerumani, sifanyi kazi, lakini kwa siku 3 ama 2 zilizopita nimechukua wakati huo kuongea na Watanzania wengi. Wengi wamenitumia, mamia ya watu wamenitumia picha ama video wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Hata nimezungumza na wenzangu wanahabari wa Bongo ambao pia wana mengi ya kusema lakini hawawezi. Na itachukua labda wiki nyingine 1 ama 2 mimi na wenzangu tukifanya kile tunaita verification geolocation, tuhakikishe kwamba ripoti yetu ya CNN iko sahihi na dunia inajua kilichotendeka kwa ukweli. Asanteni sana kwa usaidizi wenu. Macho kwenye screen, any day anytime, kutoka kwa Larry, CNN, tutajua kilichotokea. Though tuna tip, si ndio? Yani at least tuna taarifa kuhusu kitu ambacho kilitokea. So tunataka tu kushuhudia, yani tusimuliwe kutoka kwa wenyeji. Na very sure kuna watu wengi sana wameongea. Kuna kitu ambacho nimekigundua hapa. I don't know the reason why serikali ya Mama Samia iliamua kuzuia vyombo vya habari na waandishi wa habari kufanya hiyo coverage election na maandamano. I don't know the reason why, but on the other side, unajua sometimes unapoamua kitu unatakiwa kuangalia hii hapa madhara yake ni vipi. Kuna mazuri mengi au kuna mabaya mengi? Kwa upande wangu mimi nahisi unapozima mitandao ya kijamii, number 1 tu kuzima mitandao ya kijamii na kuambia au kuwakataza vyombo vya habari, waandishi wa habari kutengeneza taarifa kuhusu kitu ambacho kinaendelea, tayari hapo tu wenyewe, yani hata sijaongea kitu kingine, tayari hapo ushafanya makosa. And I don't know the reason why huaga anachagua hiyo direction Mama Samia. Let me tell you, unapomzimia mwananchi internet na unazuia vyombo vya habari kufanya coverage, number 1, unajua kuna uhuru wa habari. Kuna uhuru wa habari. Uhuru wa habari ni haki ya kidemokrasia, ni right. Unajua vyombo vyote vya habari kufanya uchunguzi, kupeperusha sio nini, kuleta taarifa, kuonyesha wananchi kinachoendelea, ni uhuru, ni kitu ambacho kinaruhusiwa. Umenipata? I don't know how Tanzania wanafanya kazi, lakini vyombo vya habari vina jukumu la kuwapa wananchi taarifa sahihi. Yani kukataza kuripoti ni kuvunja haki ya msingi ya kupata habari ambayo ni nguzo ya kidemokrasia. Democracy, yani it's all about democracy. Na I don't know the reason why Mama Samia anaichagua hiyo njia nyingine, kwa sababu they are saying watu watafanya nini, watasambaza video sambaza sio nzuri. Ni haki yao kupata kinachoendelea. Sio wote watajua kinachoendelea kupitia vyombo vya habari. Kuna watu wanategemea hata hizo radio tu asikilize what's happening, nini imefanyika sehemu fulani. Wananchi wanahitaji kujua kinachoendelea. Yani wakati wa maandamano au uchaguzi, wananchi wanategemea hizo radio, TV, mitandao. Yani ndo inatakiwa kwa hivyo. Ndo wajue, ndo waelewe hali halisi. Bila taarifa watu ni kama wanabaki gizani. Na unajua wanaweza wakapotoshwa hata na uvumi. So hizo rumors zinatembea tu. Aliua watu 3,000. Aliua watu 3,000 vipi? Vyombo vya habari hata vinaweza vikasaidia kujua what really happened.
kuliko mtu kuamini watu 3000 waliuawa. Akishaamini ameamini, I approve haukuua watu 3000. Hakuna chombo cha habari kinasema uliua ama haukuua. Wao washaamini, ndio hivyo. Wewe tayari umeshazima vyombo vya habari visiripoti kilichotokea. What do you expect? Kuna uwajibikaji wa serikali ambao mwisho siku lazima unapungua unapoziba nini? Mitandao ya kijamii na waandishi wa habari na vyombo vya habari. Sikiliza, vyombo vya habari ni kama macho ya mwananchi au wananchi. Unapovinyima nafasi, viongozi wanaweza kufanya makosa au kutumia nguvu bila kuwajibishwa kwa umma. Yaani hapa unakutaga sasa, kwa sababu si hakuna kitu, ni kama kuingia sehemu alafu unapata CCTV camera, au kuingia sehemu fulani unakosa CCTV camera. Niambie, kwa anaingia kwenye room amepata CCTV camera na anaingia kwenye room na hapati, niambie nani anaweza kufanya upumbavu wa hali ya juu hapa? Huyu ambaye amepata CCTV kuna namna anaweza kabehave, unapata. Lakini kitu cha 4 hapa ni kuzuia vyombo vya habari. Yaani kuna namna inazalisha hofu. Tayari kuna mtu anasema wakati wa ukandamizaji wa taarifa, waandishi wa habari wanaogopa kufanya kazi, kuna hofu. Hapo sometimes hata inaua ubunifu. Yaani mtu ulikuwa na idea namna ya kuiripoti, namna ya kuifanya vipi, lakini sasa mwisho siku uwezi. Yaani tasnia ya habari inakufa. Haina ubunifu wote, hauwezi kufanya chochote, wewe subiri tu serikali isifiwe and that's all. Lakini pia kuna hiyo image ya taifa. Sura ya taifa huaga inaharibika. Yaani inaharibu sura ya taifa kimataifa. Kuna nje ya nchi, kuna ndani ya nchi na kuna nje ya nchi. Nje ya nchi kuna watu ambao wanaiangalia nchi yenu hiyo ya Tanzania. Kwa hiyo wanapoiangalia kwa hiyo ango ya ndo nchi ambao vyombo vya habari haviruhusiwi kuripoti nini. Mitandao ya kijamii waga inazimwa kipindi fulani. Kwani ni nini mnaficha? Nyie wezi au ni kitu kipi kinafanyika hapa? Lakini kitu kingine, inapunguza uwazi katika uchaguzi. Uwazi katika uchaguzi, tunataka kuona hizo anatangaza vipi, wanahesabu vipi, nini imetoka wapi kafika wapi. Watu wanataka kujua. Wakati wa uchaguzi vyombo vya habari vinafuatilia kura, kampeni na matokeo. Sasa kuzuia taarifa kunaleta mashaka. Watu wanakuwa na wasiwasi kuhusu halali wa matokeo. Lakini pia kitu kingine ambacho nataka niongezee, kuna muda sasa unavumishwa uvumi wa habari za uongo. Umepata? Mimi hata nashangaa mbona hata wazime media ama wazime nini. Media sometimes inaweza kukwambia ukweli. Haya, mimi nakwambia unapoizima hivyo, mambo yanakuwa mengi, hivi ilifanyika hivi. Kila mtu ana taarifa yake mwenyewe. Na hawezi tena wakakuamini kwa sababu wewe suli nani. Watu wanakosaga pia amani. Not even amani, okay. Amani na imani. Sasa kama una imani utakuwa na amani. Kama una imani, wananchi wanakosaga imani pia kwa serikali. Umenielewa? Yeah. Lakini pia inazuia pia majadiliano ya kijamii na suluhisho la amani. Okay, mnaongea vipi? Kwenye kuongea kwenu mtakao kujua shida ilianza wapi. Kama mjui shida ilianza wapi, then what are you doing guys? Lakini uhuru wa vyombo vya habari ni ulinzi wa taifa lenyewe. Inailinda hiyo taifa, inajua nini mfanyika vipi, nini itafanyika sehemu gani, msiende sehemu. Mimi hata nashangaa, for example sasa umeizima hiyo Citizen TV ama NTV. Alafu sasa kuna kitu kinataka kufanyika sehemu fulani au tayari hata kinafanyika, watu hata hawafai kuenda huko. Hawajui hata kinachoendelea. Wapo tu. What do you expect? So Larry, tunakusubiri bwana. Tunakusubiri sana. Fanya jambo ili Mama Samia ajulikane kuna shida gani hapa inaendelea. Anyway, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi make sure to subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau muziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa
wa nyumbani, na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue Northwest, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240-549-5704, 240-549-5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni.